Naitwa Godson Michael Ngomuo, ni mhandisi naishughulika na miradi hii ya Tantip, ambapo katika miradi hii imejumuisha miradi ya viwanja vya ndege na kuna miradi ya barabara. Sasa katika hizi siku mbili, jana na leo, tulikuwa na mikutano pamoja na wahandisi washauri kwa ambao watasimamia miradi hii. Na katika miradi tuliyokuwa tukijadiliana ni mradi ule wa barabara ya kutoka Mtwara, Mingoyo hadi Masasi, ambayo ina urefu wa kama kilomita 200 hivi na kidogo. Na pia mradi mwingine ni mradi wa Iringa hadi Msembe, ambao una urefu wa kilomita 104. Na kampuni hizo za wahandisi washauri ambazo zitakuwa na jukumu la kufanya mapitio ya usanifu wa miradi ya hii ya barabara. Kwa mradi ule wa Mtwara Mingoyo hadi Masasi ni kampuni ya Dar Al-Handasa wakishirikiana na kampuni ya Luptan, ambayo hii ni kampuni ya Tanzania na ile ya mwanzo ni kampuni kutoka Uarabuni. Na katika mradi ule wa Iringa hadi Msembe kuna kampuni ya Sirasas ambayo inatoka Mali, ambayo watashirikiana na kampuni ya Nimeta Consult wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kuzingatia vigezo kwamba kampuni hizo zina uwezo, pia tunaweza kuona kwamba kuna local content. Nimejaribu kuangalia pia makampuni ya hapa nchini yaweze kushiriki katika kusimamia miradi hii. Na pia kwenye mradi huu wa Iringa Msembe mmeona pia kuna kampuni ambayo imetoka hapa hapa Afrika. Kwa hiyo tumezingatia pia kwamba miradi hii inaweza kumfaisha wa Afrika wenzetu. Katika vikao hivyo ambavyo kitaalamu inaitwa kick-off meeting, mhandisi mshauri au kampuni hizo za kihandisi huwa anapewa majukumu ya kusimamia kazi za kufanya mapitio ya usanifu wa hizo barabara, kuandaa taarifa na nyaraka hususa kwa ajili ya kutumika kwenye ujenzi wa hiyo miradi, na pia wanapewa jukumu la kuisimamia hiyo miradi kwa kuzingatia vigezo na masharti ambayo yametajwa kwenye mikataba yao. Kwa hiyo hii ni mikutano ya muhimu sana kabla mhandisi mshauri hajaanza kazi, kwa sababu hiyo ndio inaweka kama roadmap, kama inaonyesha njia ya nini kitatakiwa kufanyika na kwa wakati gani. Na katika mikutano kama hiyo pia wanaweza kutaja wale watu ambao wameteuliwa rasmi kwa ajili ya kusimamia miradi hiyo na kuwa na majukumu mbalimbali katika miradi hiyo, kwa sababu hivyo vigezo ndio vinavyotumika kwa kuwapa hizo kazi au kwenye hayo makampuni. Maana kwamba wale watu ambao walitumika kwa ajili ya kupata vigezo kuonyesha kwamba kampuni hizo zinastahili kupata hizo kazi, hiyo hao hao tunategemea wawepo wakati wa utekelezaji wa hizo kazi na hayo majukumu mengine ambayo yamepangwa. Kwa hiyo baada ya kufanya mkutano huo mwanzo ambao unaitwa kick-off meeting, hawa washauri huwa wanapatiwa nyaraka zote ambazo wanahitaji kwa ajili ya kufanya mapitio ya hizo sanifu za hizo barabara. Na baada ya kupewa hizo nyaraka wanatakiwa wazipitie na watoe taarifa na watoe nyaraka ambazo zitatumika kwa ujenzi wa hiyo miradi ndani ya muda ambao hauzidi miezi mitatu na nusu toka walipo kuwa wamekabidhiwa hayo majukumu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huo ni muda mfupi na wanatakiwa wakimbize hilo zoezi na wafanye kazi kwa bidii sana. Na ndani ya huo muda kwa kawaida huwa kunakuwa na mawasiliano. Sio kwamba wanakwenda kule wanakaa tu alafu wanatuletea nyaraka ambazo sisi hatujui zina nini. Ni huko hapo katikati huwa kutakuwa na mawasiliano ya kuona jinsi gani wanafanya maendeleo katika hilo jukumu walilopewa.